Love Leslie. Pesco cool, huh? Yeah, you're talking. When you go balcony, I wonder balcony, huh? We're not referring to ourselves. Very, very high. The house tour in the bedroom. So that funge a balcony. So place you take a call on my own. You are sitting there. Balcon, nimefunga balcon. Hey, nani ni gani pia? Hii ni kubwa pia, ni one bedroom. Hapo ni wapi? Oh, hiyo ni chao pia. Ndio, msikanisha vizuri. Hii ni kitchen. Pia kuna balcon pia. Kuna balcon. Kwa mauko. Kwa hii place iko cool, eh? Napendeza. Hata kwenye picha, hata kwenye picha. Tua, yep. Oh, kau placing gini apa? Yep. It's a cool place. It's a cool place to be. How's tua here? Hii pia kama nzuri. Hii imejengwa design. Ni kubwa sana hilo. Hii kubwa. Tunaona iko na kitchen kama kaka. Hii na iko na kitchen. Na kitchen na mlango hata unaweza tokea hapa uende tu. Hapa pia. Pando kitchen sasa hiyo. Bed sita hiyo. Kisha mtakuwa mnaona kitu tesema au mtakuwa mnaenda ona kila mtu anajua ile anataka. Bed sita pia na ni kubwa wewe.
Choni sapo. Hizo nota ni kubwa hata wewe wangu amelipicha. Eh. Au balkoni hiyo kuna balkoni zao. Ayo. Sasa kila mtu akona maji yake. Tangi kila mtu akona maji yake huko. Kila mtu akona tangi yake. Jamani baada ya kuitas. Hai. Tuna hapa ni karibu na Mombasa Road hapa tu ni karibu hapa. Ni place. Place iko cool sana. Wacha nikuwa nasema sha. Ah, sha sasa bado. Bado sana. Sasa ndo tunatoka sasa. Hiyo ni bei hapo ni kwa na mimi. Hii ni nime jengo kwa kuna kahata. Unaweza kwa mwishi huku na mjiwani. Plus ni cool. Kumebakia mwezi mmoja ndio tunaimalizia sasa. Hapa hizo hiyo tumejia hizo ni matangi nini huko huko naweza kuwa nilikuwa fikiria inakaa swimming za kuzuia wakati kuna nyesha. Ah, iko cool hii place. Place iko very cool. Inakaa mwenye kujenga hii nyumba. Inakaa amejenga nyingi. Kufikiria kujenga swimming huko. Ngoja mrelax huko. Ai, aka huko juu kunapendeza. Ai. Eh, una tamanga sehemu unakosea sasa. Eh? Ile bado hata ifiki ile. Sasa huku naona hii ni house tour hii. Hii house tour imeweza hii. Weni pole pole sasa. Demande mnachangamka sana hapa. Mtu anaweza kushukia mahali popote. Wewe. Iko na nyumba nyingine kama hii bana. Hapa ameshazuia mbali kama mvua. Kama mvua hapa.
kwa mahali sehemu sahihi, sehemu safi. Hata hiyo inapunguza hadi jua. Hiyo inapunguza hadi jua. Ndio maana kumbe hii place unaisikia ukiingia iko cool. Na pia ina reflect mwangaza. Hapa tu karibu hapa. Lakini vile zimejengwa hivi hata kuingia huko ndani. Sasa unaona chini uko mbali. Baba nimepata hakuna sehemu nyingine kama hii. Kwa mnakaa hapa tukijenga. Eh. Mama nyanyanga wewe ni sio nakula mkokaa kwa kunywa pombe. Eh. Mama leo bakalia hapa. Kana shukua kamba. Ah. Hapo na songa pale. Nikumisha kwa imba. Kwa kilo mnabadilisha na kamba kwa mbili. Unakaa uko sawa. Yoo, shinda binadamu akili kweli. Pengine ufuti ya mnyama na kini si binadamu. Oh, duka uko. Za juu. Oh, hapo, ni first floor. Yondo yon. Kutu wanda. Tone ya pa. Oh, ini ni zamene ben. Ah. Huko ni dukani huko. Sana Ivan. Ngembe tena. Hii ni Nairobi. Hiyo ameleta pesa zinatengeneza vitu vizuri. Hii sasa ameleta hapa imekula kwenye ngapi. Ai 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 ai. Inakuwa kama ana kama hizi. Tatu ndio kama huko. Hii imespendiwa. Hapa tunatokea na hapa. Hii ndio kitu. Oh. Oh. Yes. Fanya kazi sana na mafundi. Hello.
Zinakuwaga zenu bado pale? Oh, pale. Vole walikuwa wameenda Insta. Yeah, let us see it.